kama tunasemanga huyu alikuwa akuje kwa harusi ya kukuja, sasa kuna kipande cha keki apelekewe, hakuna. Alisema hakuna mtu atakula kitu katika ile harusi. Brethren, I want us to understand ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa kujitolea. The kingdom of God is the matter of devotion. It's the matter of commitment. It's the matter of the hand working. Vile umeamua kupigania ufalme ule, kile kitu kina maana sana. Kile kitu ni cha muhimu sana. Maana watu wengi hawafanyii kazi wokovu wao. Maandiko inasema tufanyie kazi wokovu wetu katika ovu na kutetemeka kukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakuta unahudhuria ibada, ni kufanyia kazi wokovu wako. Maana utaweza kuiva katika wokovu ukiwa asante worshipper. Ni lazima pawe na hali ya kujipeana na kujitolea, ndiposa kazi ile ya Mungu ikapate kujengwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka aijenge kazi yake ndani yetu. Anataka kazi yake ionekane katika maishani mwetu. Na ile kazi haiwezi ionekana pasipo na kitu kinaitwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, hakuna wakati utakuwa free ya kwamba una jambo la kufanya ndiposa ukaende kufanya mambo fulani. Hautasema leo sina kitu ya kufanya, wacha niende nikatumikia Mungu. No. We will serve God in the right time and also not in the right time. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitufundisha hilo, akasema tumfanyie Mungu kazi wakati ufaao na wakati usiofaa. So mara nyingi watu wanafanyia Mungu kazi wakati unaonekana appropriate, wakati unaofaa. Lakini wakati usiofaa hakuna mtu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana shughuli yake, kila mtu ana mwelekeo wake, kila mtu ana njia yake. Lakini mpendwa wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuchagua ya kwamba ukamtumikia Mungu in the right time and also not in the right time. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka kunena ujumbe unakuja kwako, unasema I can do all things through Christ who strengthens us. Naweza kulifanya jambo lolote kupitia Kristo anayetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. We can do all things through Christ who strengthens us. Kuna Yesu anayetutia nguvu. There is Jesus who strengthens our lives. Wakati unasikia ni kama umefika mwisho, kunaye Yesu Kristo ambaye anatusaidia kupiga hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ya kwamba tukasomewe maandiko katika kitabu ni cha Waefeso wa Filipi. Ya kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 na mstari wake ni wa 10. Hapo kuna ujumbe Mungu anataka kunena nasi, na ujumbe ule utatusaidia. Nafurahi sana katika Bwana, na kwa kuwa sasa mwisho Dio.
kudhiriwa natema najua kufanikiwa Tusimame hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo akinena na kanisa la Wafilipi, anaongea mambo yaliyo ndani sana. Akawaambia sasa mwisho wa mambo yote unaonekana na mwisho huu umeshafika. Lakini akasema apendwa, mimi nimejua mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ninajua kudhiriwa, ninajua kufanikiwa. Ninajua ya kwamba katika hali ya kutokuwa na kitu na wakati na kuwa na hali ya kuwa na kitu. Hii inamaanisha nini? Huyu ni mtumishi aliyepitia hali katika kutumikia Mungu. Wapendwa, katika kutumikia Mungu kuna mambo mengi tunayoyapitia. Na ndipo Paulo akasema, najua kudhiriwa, yani najua katika hali ya chini kabisa ya maisha. Ninajua pia kufanikiwa katika hali fulani. Na pia ninajua katika hali ya maisha kutoenenda vile anatakiwa. Akasema nimejifundisha katika mambo haya katika hali zote. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa wa Mungu, katika hali ya wokovu tunao utumikia Mungu nao, ni lazima tujifundishe mambo yote. Maana kuna watu wanatumikia Mungu kwa maana mvuko umenona. Kuna mwingine anatumikia Mungu ni kwa sababu hali fulani inaonekana iko sababu kwake. Kuna mwingine anatumikia Mungu ni kwa sababu fulani na fulani yuko. Ni kuna mwingine anatumikia Mungu ni kwa sababu ya mambo fulani anayataka pale mbele yake. Lakini Paulo akasema, nimejua hali za kuwa chini. Nimejua maisha ya kuwa sina kitu na ninatumikia Mungu. Ninajua hali ya kuwa chini na bado namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Watu penda kutumia neno hili sana. Na wanasoma mstari huu ambao ni unafurahisha sana, mstari wake wa 13. Pale anasema, nayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Lakini ili Paulo anene maneno haya, kwanza alisema, ninajua hali ya dhiki. Ninajua kuwa chini. Ninajua maisha yangu wakati haipendezi. Ninajua nimejua hata kutembea wakati hata sina vazi la maana. Lakini akasema, juu ya mambo haya yote, nayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. We can do all things. We can do all things through Christ who strengthens us. Katika every trials of this life, katika every temptations of this life, one thing Paul learns in the ministry is that there are many hardship and many toil that he has to undergo. Kuna mambo mengi lazima ayapitie, lakini akasema, nayaweza mambo yote. Nayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Mpendwa wa Mungu, katika hali zozote unazozipitia, unayaweza mambo yote kupitia Kristo anayekutia nguvu. Hata wakati unaona hauna vazi, hata wakati unaona huna chakula, hata wakati unaona hali zimekataa, you can do all things through Christ who give you strength. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sema amina. There is Jesus who strengthens our faith. Anainua imani yetu kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Paulo akajua katika hali ya dhiki ndio wapendwa anamwacha Mungu. Akasema habari za mtu aliyetwa Ndema. Akasema nilikuwa na mtumishi mzuri tunatumika naye aliyetwa Ndema. Lakini Ndema alipenda utajiri wa dunia hii. Na alipopenda utajiri, alienda akaanza kuwajibika.
katika kuuza samaki merchandise na kasao kasi ya injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakasema Bwana atamlipa yale aliyoyafanya. Lakini akasema katika hali hizo zote alipitia, alijifundisha kitu kimoja, ya kwamba anampenda Mungu na anatembea naye katika kila hali. Mpendwa wa Mungu, we will not serve God when our pocket is full. We will not serve God when our accounts are full. We are not going to serve God when our business are booming, but we are going to serve God in all situations. Tutamtumikia Mungu katika kila hali. Na mpendwa, Mungu mzuri ni mtu aliye na kiasi. Unaweza fanya kitu ambacho ni madhubuti. Unaweza hata kama ndio kazi, unaifunga ni sali moja, uende mtafute Mungu. Lakini wakati tulio nao, watu wengi maandiko nasema tuko katika mwisho wa mambo yote. Na watu wanayafanya yale wanaona yakiwa mbora na yakiwa ya muhimu. Lakini nataka kusema hivi, katika mwisho Paulo alisema aliona mambo mazito na alipitia mazito. Lakini akasema in Christ who strengthen me I am strong. Sema amina. Praise the Lord Jesus. Nasema hallelujah. Bwana Yesu apewe utukufu. Tuendelee chini 14. Inasema nini? Lakini Makedonia. Hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika mashauri yote. Katika habari za hii, habari sahihi ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo ananena ya kwamba katika kumtumikia Mungu atufanyi because of the strength that we have. We do it because of the love that we have for the gospel. Akaambia kanisa la Wafilipi ya kwamba mnajua vizuri, mnajua hali nilizozipitia na katika mambo ambayo mliojitahidi na mkasimama nami. Watu wa Makedonia, mlisimama nami kwa sababu nilikuwa nimedhihirika, nilikuwa hali zangu haziko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakawambia ya kwamba mnajua vizuri hakuna kanisa lingine liliosimama nami ila kanisa la Makedonia. Na akasema kanisa hili la Makedonia ni kanisa ambalo lilitoa likasimama nami, sio kwa sababu wako nazo, lakini kwanza walipenda Mungu. They did not keep because they had the prince, but they did it because of the love they had for God. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kila kazi tunaifanya, what matters is the love that we have for the gospel. It's the love that we have for the kingdom of God. It's the love that we have for the work of God. It's the love that we have to administer to the needs of each other. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahitaji kudumiana, mahitaji ya mtu na mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anasema ya kwamba nashukuru sana, maana katika viki yangu mliweza kusimama nami, mliweza kusimama na injili. Na mkufanya hivyo kwa sababu mlikuwa na utere, bali kwa sababu mliipenda injili na mlimpenda Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomewe katika kitabu cha Wakorintho wa 2 mlango wa 12:10 kwa haraka. Yes, na naomba tusomewe na watu wengi ndipo tuweze kwenda haraka haraka. I see in the book of 2 Corinthians chapter 12 verse 10 inasema ni hallelujah. Now I can do all things through Christ who strengthens me. Lakini mtu anasema hivyo, hali zake ziko chini, maisha yake yanaonekana ni duni, hakuna mahali anaenda, lakini Mungu ako upande wake, anatenda makubwa. Tusome. Now Paulo katika mambo hayo yote, wakati alikuwa anapitia, akasema kwa hivyo wapendwa, mimi napendezwa na udhaifu. When? Eh? Na kujiviri. Eh? Na kaba.
nimejifundisha shida, nimejifundisha adha, nimejifundisha persecution, nimejifundisha yani kupitia hali ngumu na kutokea nikiwa mshindi. Akasema nayaweza mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. In the situation that Paul undergone, he grants one thing: to stand firm in the promises of God. Wapendwa, hata sisi tunaweza kujifundisha jambo ya kwamba katika hali tunazozipitia tukasimame imara na Mungu akapate kuonekana. Tukasimame imara na wokovu wa Yesu ukapate kuonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe tena 2 Timothy chapter 4 17. Pastor Dennis, 2 Timothy chapter 4 verse 17. Tusomewe. Now, unaona huyu mtu anafurahia katika dhiki. Anafurahia katika adha. Adha ni ile hata unakuta kwamba kama kumefika mahali watu wamegongewa, manyumba zimechomwa na wakakuwa hawana mahali pa kukaa. Yaani akasema nimepitia mambo kama hayo, lakini yet ninafanya kazi ya Bwana kwa kujitolea. You know, katika injili ya nyakati za mwisho, the greatest problem, watu hawa wanamtumikia Mungu, wanamtumikia kwa sababu ya kitu moja. Wanamtumikia kwa sababu wana wakati unavaa. Wana all good situations za kuduso. Wana nafasi zile mzuri, wanaweza fanya mambo hayo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo the time has come. We do the work of God. We do the work of the ministry. We do the work of serving God, not because the situations are good, lakini hata wakati hali asikui mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wa Mungu ameweka kategori kali, kuna nyakati sio wanaweza tumikia Mungu. Lakini kuna kitu kimoja najua. We cannot only serve God. Tunaweza tu tumikia Mungu wakati wote. Hata kama imekuwaje, we can stand and serve God. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna watu wametenga nyakati sio wanaweza tumikia Mungu. Sasa wakati huu uko sawa. Wakati huu sasa ndio wanaweza tumikia Mungu. Hapana. Alisema in all things, katika mambo haya yote, I am a conqueror and more than a conqueror through Christ who gives us strength. Kuna Kristo anayetutia nguvu. And in all these things, we can be strengthened and we can serve him. We can work for him. We can stand for the gospel. We can advocate the king, the kingdom matters in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Tusomewe 2 Timothy chapter 4, 17. Lakini Bwana alisimama pamoja nami. Ndio. Akanitia nguvu. Ili kwa kazi yangu. Ndio. Ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu. Hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha shimo. Bwana Yesu asema, nasikiza sasa. Akasema ule Kristo alioniita, aliniita nihubiri injili wakati wote na nifikie mataifa. Na kwa wakati utakapofika wa Bwana, niokolewe hata katika vinywa vya simba. Now, look at this person. Anahubiri injili, lakini sio injili ambayo ina mazuri tu pale mbele, unaona mavuta. Anasema niko tayari kuendea mataifa, watu wa kule Athens, niko tayari kuendea wa Ephesus. Kuna wanaabudu miungu yao inaitwa Diana, na huko ambao watasimama mpaka wafanye madhara na niponyoke katika vinywa vya masimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani he was ready for the gospel. Alikuwa tayari kupeleka injili no matter what happened. He was ready to subject himself in a situation that was not bearable in order to spread the good news. Hallelujah. Akasema ikiwezekana nitahubiri injili kwa mataifa, naye Bwana atanikomboa na meno ya simba. Sema amina. Praise the Lord. Bwana atatiovi. Anakwambia ya kwamba katika injili atakayohubiri kule anayohubiri itapingwa, na wale wataipinga watainuka kupigana naye, na wataata ataponyokea mali. Kuna mali kwa walienda kuhubiri injili, na baada ya kuhubiri injili akagongwa, akaumizwa, akatwa karibu na kufa. Maandiko inasema mitume wa Bwana wakakuja wakamzingira, na walipomzingira joto ya roho ikamuingia akaamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. They thought that he was dead. Alikuwa katika vinywa vya simba. So ndipo anasema I can do all things. Hallelujah.
Praise the Lord Jesus. Nani anaweza simama katika kanisa la nyakati ya mwisho? Maana sema tuko katika nyakati za mwisho. Praise the Lord. Lakini akasema mimi nimeamua hata kama ni lini nitapeleka injili, hata kama nitaponyoka katika vinywa vya simba, but I am ready to spread the gospel. Praise the Lord Jesus. Lakini watu wengi wamesharidhika na wokovu waliopata. Watu wengi wamesharidhika maana magonjwa yaliponywa milini mwao. Watu wengi wamesharidhika maana waliopewa biashara zimenana wili. Lakini mambo ya ufalme wameyaseta aside. Na Paulo anasema, niko tayari kuhatarisha maisha yangu kwa sababu ya hii injili ikafikia wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Naomba tusome 16. Pastor Dennis, rudi pale tulikuwa Kolosai chapter 4 verse 16. Kwa kuwa waraka huu si hapo ine mstari wa 16, kwa kuwa mstari wa mlango wa ine mstari wa 16. Wakorosai ya magabu wa Filipi. Biblia yangu imeruka peji moja. Kuna vile imeandika hapa juu ya Wakorosai lakini mahali tulikuwa tu, mahali tulikuwa na mzuri. Ya. Kwa kuwa hata huko Tesalonike uliniletea msaada kwa mahitaji yangu. Ndio. Wala si mara moja. Katika hesabu yenu. Lakini ninayo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Harufu ya manukato. Sadaka yenye kibali imependezayo Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na, sikiza maneno yale Paulo anasema. Akasema sikutaka niwe mzigo kwa watu, lakini katika kutoa kwenu mlinibariki na mkaniinua ili nifanye ile kazi. Lakini akasema katika kila kitu amejaa vyote. Maana Epafrodito ambaye alikuwa ni askari, mwenye alikuwa askari pamoja na Paulo, alikuwa amesimamia mahitaji yote yale Bwana alikuwa anataka asimamie katika utumishi. Wapendwa wa Mungu, ni kwamba wakati Mungu amekuchagua, whether you don't follow the majority, wale wanakusukuma ufanye ile kazi, kuna wachache Mungu anawatuma katika kukutia nguvu ili ukaifanye ile kazi Bwana amekuitia. Mara nyingi watu wanaona ni afadhali ningekojea niende na fulani na fulani, lakini Bwana Mungu anataka ujifundishe kutembea na imani na yeye. Na yeye ana uwezo wa kuongea na watu walio na nguvu. Wanaweza tembea na wewe na kazi ya injili ifike mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kazi ya injili haiendi mbali kwa sababu ya watu wengi. Ni watu wachache tu kama Epafrodito, asocha, mtu aliyokuwa na moyo ambao amejitoa ndipo kazi ya Bwana ikafanyike. Tusomee katika Wakorintho wa 2 mlango wa 11:9. Inasema nini? Tunapo support maandiko yaliyo katika hapo 16. Ya, tusomee 11:9. Wakorintho wa 2 11:9 inasema. Yaani hapa kwa hapa Paulo anaongea mambo mazito ambayo yanahusu utumishi. Wewe umeitwa kuwa mtumishi. Wewe umeitwa utumikie Mungu. Wewe umeitwa kwa ajili ya injili. Unaifanya kwa ajili ya nini? Praise the Lord Jesus. Unaifanya kwa sababu ni nani anakusukuma? Anasema wakati mwingine alikosa vitu vya muhimu na watu wangemsukuma aende mbele, lakini all things alifanya, aliangalia mbele. Naye Mungu akatuma some people like Epafrodito, a soldier, mtu aliyekuwa na moyo wa kusimama na injili na kaifanya ikatimilika. Tusomee Pastor Dennis.
11:9. Shindania katika kila hali.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So Paulo anatuonyesha nini? In the gospel, it is not bread and butter. There are tough times. And God allows that tough time to come. In order that He may prepare you to become a great person, to become a preacher who will not compromise. Katika nyakati za mwisho, we have many compromises in the gospel, mainly because of your stomach. And Paul spoke about them. He said, there are many ministers. Their God is their stomach. Miungu yao ni tumbo lao. Na katika yao ni katika shua la uharibifu. Kwa maana wao, wanaongozwa na tumbo zao. Hawaongozwi na neno Mungu anataka liwafikie watu. Liwaponye, liwabadilishe. Na kila wakati ni manunguniko na mararamiko. Lakini Paulo akasema ya kwamba mimi wakati nilikuwa kule katika Corinth, maana wandugu wako wanajitoa, ni watu waliokuwa wagumu katika vitu vyao, ni watu walimenyana katika ari ya kusimama na kazi ya Mungu. Lakini mimi Paulo sikumlemea mtu katika mahali pale. Nimejifundisha katika kila hali. Nimejifundisha kukosa, nimejifundisha kupata, nimejifundisha kudhiliwa na nimejifundisha kufanikiwa katika kila hali. Akasema, in all situation I am a conqueror and more than a conqueror. Si useme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshindi na shahidi ya nini? Ya mshindi kupitia Kristo anayenitia nguvu. Kwa hivyo Paul submitted his life to Christ fully. And he fully depended upon him. And that is why he spread the gospel without fear. And that is why in his heart he knew that the kingdom of God survived the violence. And the violence you carry it by force. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe unaona kwa nini Mungu ukiwa na mtu gani? Unaweza kujia mtu atakutia moyo. Ndipo naambia hapa watu yote kama za tabu wakati mwingine unafikiria utapata watu watakuja wakutie moyo. Wakwambie ndugu kuwa na nguvu nyingi sana. Utamtumikia Mungu atakuwa na mtu gani? Unakosa huyo mtu. Na wengine wakikosa mtu akuwe discouraged, wanafunjika moyo, wanakata tamaa. But in that situation, encourage yourself. Hallelujah. Jitie nguvu wewe mwenyewe katika Bwana. Na useme, I know my God is there. I know one day I'll come out of this situation. I know one day I'll overcome this affliction. I know one day I'll defeat this trial and I'll move on to my victory. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Nasema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi siku moja akaenda vitani. David went to the battlefield. They went to fight with Amalekites. Praise the Lord. And when they went to fight the Amalekites, the Philistine came and attacked the Ziklag, where David was living together with his family. And the other people and the soldiers and the relatives, when they came back with the victory, they were celebrating because of what God did for them to the other side. But when they reached there at the mountain, they saw the whole village was consumed of fire. Hallelujah. Waliona kijiji kizima kimeteketezwa na moto. Wakasikia hali ya kusushika. Maandiko inasema, askari walipoona hivyo walilia mpaka wakaishiwa na nguvu, wakaanguka chini. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Sema amen. Hey, hallelujah. David strengthened himself in the Lord. Alijitia nguvu katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alijua aliitwa. Na wito alioitwa nao, he cannot relent until he win the battle. He cannot relent until he salvage the city. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. So maandiko inasema ya kwamba Daudi akamwendea kuhani aliyokuwa na naivera, akamuuliza, jameni, if I fall up these people, will I get them? And if I fall them, will I get all my people, my family, wives, children, and everybody? Akaambiwa na kuhani, fall them. You fight them, you conquer them, you loot them, and you get everything that they stole from you. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati mwingine, inakuwa
soldiers aliokuwa nao walikuwa wamesha kuisha nguvu. Sema amina. Na kama mimi kama mchungaji, ati niko na watu hapa nasema niko na viongozi wengi na ndugu. Lakini when I in the service kama hii, nangojea nione watu wa kunitia moyo. They are not there. So if I just wait for them to strengthen me, then I'll fade up. I'll fade on the way. Praise the Lord Jesus. Nitafujika moyo na nitakata tamaa. But David, in this situation, he strengthened himself in the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sometimes unakuta ya kwamba people are preoccupied with their matters. Na ndipo wapendwa wengine nasema apendaye maisha yake huyapoteza. Lakini mwenye huitoa maisha yake kama sadaka anaipata ikiwa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na adui ni mbaya sana. Maana anaonyesha kwa Kristo ukitoka hapa saa hii, hii biashara itaendelea. Ukitoka hapa biashara saa hii au customer hawatakuja na hii sukuma itarara. Lakini it is a lie of the devil. Unaabudu ile kazi sasa umeifikisha, maana huwezi kuifunga uende kwa ushirika. Uende kuabudu Mungu, umeifanya kama Mungu. Na Mungu anasema ya kwamba you never hata shiriki utumishi wake na sanamu. Na kwa sababu hiyo kazi yako imekuwa sanamu, anafanya nini? Inaogwa. Maana ni sanamu, umeiheshimu sana. Umeitii mpaka una nafasi na Mungu. Brethren, the time has come. Paul anasema, the time came. Alitiwa nguvu na watu wake dhania. Because he was too low. Alikuwa chini. Lakini katika trials zake, majaribio yake na mateso aliyopitia, Mungu alikuwa pamoja naye. You know, sometimes as a believer, you need sometimes to learn ya kwamba mambo yale unapitia, Mungu anakupitisha ili akusaidie kukustrengthen. Ili wakati zile zitakuja nyakati mbaya, Mungu atakuwa pamoja nawe awe nguvu yako. Sema amina. So baada ya Paulo kupitia mambo hayo yote, adha, dhiki, majaribio mazito, kupigwa, kufungiwa jela, mambo hayo yote, alifika mahali akawa ana helpa. Alijaribu kwa kwanza, akaenda na John Mark. John Mark alipofika mahali alikuwa mfanyabiashara pamoja na ndema. Hao watu walipokuwa wanaenda wanafanya biashara zao, hata wafanyi kazi ya huduma walikuwa wanafanya na Paulo. Maneno inasema nini? Wakati ule Paulo akawa sasa amechoka na kwenda na hao watu, Biblia inasema they parted way with Mark, with John Mark. They parted way also with Sila. Sila naye alikuwa mtumishi mzuri. Hata wakati siku moja walikuwa wamefungiwa katika prison, Paulo na Sila ukasikia waliimba mpaka milango ya jela ikafanya nini? Ikafunguka. He was a great man. Lakini pia naye hawangeenda pamoja na Paulo. He did not become a strength to Paul in for a long time. Maana yeye pia alikuwa na mambo yanampreoccupied na kumshika mateka. Hallelujah. Ati wakati Paulo alifika mahali akapata ndugu anaitwa Barnabas, ambaye anaitwa a brother of encouragement. And this brother really encouraged Paul. Alisimama naye katika nyakati zote, katika hali zote. Hata kule alikuwa anaingia katika merikabu karibu akaangamie, he was together with Paul, akimtia nguvu. Na ndipo tunasema hivi, Paulo anatuonyesha nini? I can do all things through Christ who strengthens me. It's because sometimes you require the strength of man to say, brother, keep up, cheer up, move on. Unakosa. Lakini wewe mwenyewe, unaona wewe mwenyewe, unasema, oh, you have to go on. Hey, Pastor Dennis, you have to go on. You have to go on, my brother, because you have to conquer. Hauna mtu wa kukwambia, lakini unajiambia. Na unaambia, I have to go on. Lazima niendelee. So Paulo akasema, katika mabaya yote, hallelujah, katika mabaya yote, ni mshindi na saidi ya mshindi kupitia Kristo anayenitia nguvu. Na akasema, I can do all things. Sema, I can do all things. Katika hizo zote unapitia, you can do all things through Christ Jesus who strengthens you. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Basa tusomee Acts of Apostles chapter 17:1. Basi sasa. Now, why Paul say, I can do all things through Christ who strengthens me? Kwa nini asema mambo haya? Maana anasema, alifika mahali akakosa mtu wa kumtia nguvu. Lakini Bwana alimtia nguvu. Twende. Ambapo palikuwa na sinagogi ya Wayahudi.
Amen. What is was the son? Paulo wakaenda kule Thessalonike, church ya Thessalonike. Na hipo vika huko, akaingia kama kawaida yake kwa sinagogi. Na ilikuwa anafundisha. Na katika mafundisho yake akawaambia, inatupasa, ilimpasa Kristo kuteswa. Na kuteswa baada ya kuteswa akava. Na akava kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akaonyesha nini? Ufalme wa Mungu unatupata tupate katika dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. And you must not bring that departure. Akasema huyu Kristo ili ufalme huu tupate, ilibidi ateswe, kapigwa viboko, akaumizwa mwili wake na misumari, akawekwa taji ya miiba, akandungwa na mkuki. Alipitia mateso mengi mpaka kwa sababu ya hiyo mateso akafa. Na alipokufa ili maisha yetu yakapata kukombolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Now, why should I do all things? Kwa nini niwe nafanya mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu? Ni kwa maana Kristo mwenyewe aliyapitia hayo yote. Ili hata sisi leo we are encouraged by this gospel because of whatever he undergone. He was beat, he was persecuted. He undergone all bitter and the under, yani, he undergone all the bitter things of life. He was persecuted in every corner, but he stood firm. And today we have salvation. Tuna wokovu kwa sababu ya huyo Kristo. Na ndipo akasema nami Paulo, inanipindi niingie ufalme huo kwa dhiki kuu. Sema amina. Watu wanafikiria wataingia ina silver plata. No. Itabidi tutaingia ufalme huo katika dhiki kuu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi. Haleluya. Kuingia ufalme huo kutetea mpaka uingie sio rahisi. Amen. Sio akasema kama alifundisha kwambia pendwa, hichi na yubini kwa mata kwenye hali tukomboa ili tuyubini injili. Halipitia viki kubwa. Halipitia mateso mazito. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Now brethren, in all situation that we undergo, kama mkristo, unataka kuwa imara. Maana katika mambo hayo, ndio ukristo unaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukristo hauonekani katika hali tu tunapopiga shangwe na furaha peke yake. Hata katika situations ambao ni ya kibea, Kristo anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sio wakati mwingine ni kujirasimisha. Wakati mwingine ni kujisukuma. Katika polisi za wanajeshi ni kwamba hata ukiwa umeshutiwa kuwa mwanajeshi, unaambia kwa do not die in the camp of the enemy. Jaribu kuscroll. Kama uta scroll, jaribu to roll. Kama uta roll, jaribu ku creep like a kile atakitaka dudu mpaka ufike to the finishing line, kwa sababu you are not allowed to die in the battlefield. You are supposed to finish the race as a conqueror. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza 9:11. Wakorintho wa kwanza 9:11 nasema nini? Mambo haya ndio mambo kanisa linafaa kujua. Maana ndio mambo yale inaitwa uti wa mgongo wa Ukristo. Wapendwa, kama Kristo angechapwa na runaway, aseme mimi hata hiyo viboko nimechapwa acha sitoshe. Yote hiyo wokovu acha ukae. Leo tungeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi apitie dhiki kuu, akavumilia. Na baada ya kuvumilia leo tumeokolewa. Twende chini ndugu yangu. Yeah. Mm. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni. Eh, unasikia? Je, neno kubwa tukifunda vitu vyenu vya mwilini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia sasa Paulo alifika mahali sasa akauliza kanisa la Korintho. Maana walikuwa a mean church. It was very mean. They could not stand with the work of God. Walikuwa ni watu wametoshereka kwa vitu vyao vyote, hawakutaka kusimama na kazi ya Mungu. Paulo akauliza, jamani, ikiwa sisi tumewavaa kwa mambo ya rohoni, ikiwa sisi tumewajenga kwa mambo ya rohoni, kwa nini msituvae kwa mambo yenu ya mwilini? Kwa nini msitoe sadaka zenu na fungu zenu za kumi? Kwa nini msisacrifice kwa sababu ya kazi ya Mungu na watumishi wa Mungu? Ni kwa sababu gani? Sasa Paulo alifika mahali akaona hao watu wamefika mahali they don't want to stand for the gospel. Hawataki kuis
kuisupport, hawataki kuipigania. Wanaweza sio sana. Na Mungu anasema tunafaa kupigania wokovu wa Mungu katika ovu na kutetemeka kwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba tumalizie pale na verse 18. The main subject tumalizie pale na 18 tukiteremka chini hivi. Tufike mahali kwa ujumbe wetu. Tulifika 19, tusome 19. Your first Corinthians, that is Philippians chapter 4, main message. Philippians chapter 4, verses 19. Macedonia kuwa waliaminika kwa kusimama kwa injili na kutravail together with Paul katika gospel, alimwambia Mungu wa utukufu na akawajazie na utere wa vyote. Sema amina. So the man of God, after the trials he undergone, remember, akusimama karani. Siku ya leo kama ni mchungaji ameona watu wa wajidoni watu anatoa rani, sema na watu wa rani we na hizo kazi zirani we, lakini alisimama akasema Mungu wa utukufu ambaye anayejazia watu baraka awajazie na utere wa vyote. Si useme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani, you know the situation that people undergo, persecution and the trials, he never utter a curse to anybody, or rather he say, may the Lord of glory, the Lord of our Lord Jesus Christ, bless you with all the blessings, awajazie vyote. Kwa nini? Ni kwa sababu alijifundisha kupitia mambo yote. Alijifundisha hali zote. Alijifundisha mateso ya kila aina, lakini anasimamia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tukiangalia mfano wa Kristo, tunaona bado kuna watu katika Biblia walifanana naye, akina Joseph. Watu walikuwa wanapitia mazito na waliuzwa na ndugu zao, lakini Joseph wangu sipasi mmoja akasema, "Father, what are you my obedient?" Ndugu zangu hata ndio waliniuza, angekasirika na aseme atafanya lolote anafanya kwa sababu hata sio yeye akifanya mambo yote. Ndugu zake walimuuza kimakosa na akafanya nguvu, lakini in all situation Joseph feared God. Sema amina. So hapa ndipo tunaonyeshwa ya kwamba mtumishi wa Mungu katika hali zote anafaa kuwa mtu mwanana, mtu mzuri, mtu anayenena yanayofaa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe. Kanisa, wakati umefika tukamtumikie Mungu katika hali zote. Wale wanaandika notes katika Kutoka 29 mstari wa 18, hapo kuna verse utajisomea. Kutoka Exodus chapter 29:18, Ezekiel chapter 20 verses 41, then Philippians chapter 2 verses 25. Tusomewe hiyo Elisha, Philippians chapter 2, wa Filipi mlango wa 2 mstari wa 25. Nasema ni wa Filipi chapter 2 verses 25. Haleluya. Nasema lakini niliona ili ni asi ili ni lazima kumtuma kwenu Epafrodito. Epafrodito. Ndugu yangu. Mtenda kazi pamoja nami. Angali pamoja nami. Angali pamoja nami. Tena ni mtume wenu na mundumu. Ya mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunaona Paulo alipofika mahali, ule ndugu alikuwa
Macedonia Church. Alikuwa amejitoa kusupport huduma aliyokuwa naifanya. Lakini akasema this time imenibidi, imenirasimu ni mtume huyu ndugu kwenu. Ambaye ni mtume, ni askari. Na ndiye anatunza mahitaji yako, anashughulikia mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wapendwa, wale watu kushughulikia mahitaji ya huduma ya Mungu, watumishi wa Mungu ufika mbali. Na Mungu wainua na kuwabariki katika hali kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona katika over this story, Paulo amepitia shida. Kwa hivyo ndio nataka kukuambia hivi kwa mtumishi. Wakati unatumika, wacha kulalamika, wacha kunungunika. Msaada wako unatoka kwa Mungu. Paulo anapitia dhiki, lakini Mungu anamwambatanisha na ndugu anaitwa Epaphrodito. A good brother, a soldier, askari pamoja naye. Na mambo huduma kwa mahitaji yake. Anasimama kwa kusaidia yeye ahubiri injili. Ninasema kwa jina la Yesu. Wakati wote unahubiri injili, Mungu atakupatia akina Epaphrodito. Watu watakutia moyo. Mungu atakupatia akina Barnabas. The brother, brethren of encouragement. Watakutia moyo ukapeleke injili mbele. Watakutia moyo ili wokovu ulio nao usiuachilie. Watakutia moyo ili usikate tamaa katika yale umeamini. Bwana Yesu apewe sifa. So it is the message of God today. You can do all things. Unaweza fanya mambo yote kupitia Kristo anayekutia nguvu. Praise the Lord Jesus. It is Christ Jesus who strengthens you. So unaweza, anaweza, unaweza fanya mambo yote kupitia huyo Kristo. Ningetaka tusimame katika jina la Yesu. Nataka kumwambia